Sä oot, kun saa saa. Asante sana mheshimiwa senator Muriega. Tusalamiane kabisa, bwana asifiwe. Chitakwa Kiprotich wa Cherargei. Nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Nataka niseme with the permission of His Excellency the Deputy President, Rigathi Gachagua, allow me to ride on already established protocol. Nimefurahi. Kwanza nataka niwaambie wanafunzi, wazazi wa shule hii, Mutonyora, congratulations. Nimefurahi mumepita sawa sawa. Mimi naibu wa rais, nataka ni kuombe na mbunge wa hapa, mami Mwega yuko hapa, kaba metu muko hapa, musaidie hii shule kupata zile facilities ya kutosha ndio waendelee kufanya vizuri na wapate watoto ambao taifa la Kenya itategemea hapo mbele. Na mimi nataka niseme ya kwamba nimefurahi, Your Excellency, naona hata umepewa jengo ambalo kwa matumaini yao na baraka yako utaweza kuwasaidia kutimiza hiyo ndoto. Ndio siku ingine hii shule, nimefurahi sana Your Excellency, it has almost 2000 students. Ni shule kubwa sana kwa jamii ya hapa, na we want to wish them well, Your Excellency. Mimi Your Excellency sitaki kusema mambo mingi kwa sababu hapa ni baridi sana, lakini hawa watu ni watu wametukaribisha na wako na furaha. Your Excellency, huyu kijana kaba metu, naona mambo yake iko sawa. Na nataka nishukuru watu wa Nyandarua County kwa kumchagua kijana mwenzangu. Amekuja pale Senate, nimefunza yeye jinsi ya kufinya microphone, nimefunza yeye jinsi ya kuongea point of order, na sasa amenishinda. Lakini nataka nimwambie hakuna siku shingo itashinda kichwa, si ni namna hiyo? Lakini anafanya kazi mzuri. Hata jana Your Excellency alitoa kombora kulima wale wanajaribu kukudalilisha. Na mimi ndio nilikuwa, Your Excellency, unajua huyu Medu si mtu mzuri sana. Ule alikuwa anashangilia Senate ilikuwa Cherargei, ndio nilikuwa anashangilia akisema ndio akuwe na hiyo hali ya kujibu ule mtu ambaye anajaribu kukudalilisha, Your Excellency. Tunashukuru Mami Mwega, tulikuwa kwa ile bunge iliyopita, yeye ndio mwajiri wetu na anafanya kazi mzuri. Huyu Kwenya Tuku tulikuwa na yeye ile last session, tukasukumana tukiwa na Rigiji na William Ruto kufika mahali Kwenya akakuja kupiga round about hapa akatupiga chenga, lakini sasa amerudi na tunashukuru yeye kwa kazi mzuri anafanya katika hii constituency. Your Excellency, mambo mawili tu ndio niketi ndio upate fursa ya kuongea na hao watu wako. Your Excellency, nataka nikushukuru wewe na rais kwa sababu unafanya kazi mzuri. Nimefurahishwa sana na hao wa vijana kusema wewe umesaidia kupambana na janga la pombe mbofu na madawa ya kulevya katika taifa letu la Kenya. Hao watoto na watu wa Nyandarua wakishukuru, sisi kule kaunti ya Nandi ni huyu Rigiji amepambana mpaka sasa, akina baba na wanaume badala ya kulala chini ya kitanda wamelala juu ya kitanda. Na ile transformer ilikuwa imekufa, siku hizi inafanya one kick na tunaona matunda kule mashinani. Na tunataka tukushukuru Your Excellency, unaona watu wameng'ara kwa sababu umesaidia sisi kupigana na janga la kupambana na pombe mbovu ambayo inaendelea kuangamiza vijana yetu. Nataka niulize vijana wenzangu, nyinyi mmetupatia nafasi tukue viongozi, nyinyi pia mtusaidie kwa kuachana na vitu ambazo inaweza haribu maisha yenu. Your Excellency, you are doing 101%. Mimi nataka niulize tu, kwa sababu wewe unaketi katika IBEC, uongee na hawa Council of Governors kabla wajepeana leseni katika hizi masenta zetu, wahakikishe wamepata ile. Watu wanapewa leseni ya kuuza bombe, lazima wajulikane ni akina nani hao, kwa sababu hatutaki vijana na vizazi viangamie kwa sababu ya watu wachache ambao wanataka kuunda pesa ya ukora kupitia kuuza pombe mbovu na madawa ya kulevya. Your Excellency, ya pili, wewe kwa sababu naona hapa Nyandarua mnategemea kilimo, huyu naibu wa rais ambaye ni mtoto wa hapa Nyandarua amekuja kule ametuketisha.
Sai kama wakulima wa majani chai, tumeanza kupata baraka kupitia uongozi wake ambao walipewa na Rais William Ruto. Sekta ya reforms ya majani chai ndio hiyo inakaribia. Sisi ambao tunapanda majani chai karibu tunapata baraka. Ile ya coffee sector reforms iko sawa sawa. Naijua hii ya viazi hapa Nyandarua pia anaishughulikia. Na yeye amesimama kidete kuhakikisha zile reforms katika ile guarantee minimum returns kwa wakulima imeenda sawa sawa. Your Excellency, wewe na Rais mmesukuma hii mambo ya fertilizer. Ingawa tulipata matatizo kidogo, tunataka hiyo fertilizer ifikie kila mkulima. Ndio hawa wananchi wetu warudi mashambani, ndio tupate vyakula vya kutosha. So huyu naibu wa Rais amesaidia sisi sana. Wakiwa na Rais, na nataka nishukuru nyinyi wananchi wa Nyandarua nikimalizia. Wakati mulienda kupiga kura, kuanzia MCA, governor, senator, women rep, mjumbe, naibu wa Rais na Rais, mulifanya kazi yenu. Sisi kama viongozi tuwafanyie kazi sahi. Hii si wakati ya kulumbana. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu naibu wa Rais mara mingi anakujanga Nandi, na tulikuwa na yeye juzi pale Rift Valley. Na huyu naibu wa Rais ni kiongozi wa taifa. Ni kiongozi wetu wa taifa, akiongozwa na Rais wetu William Ruto. Mimi nataka niulize kwa heshima. Nimeona viongozi wachache ambao wanaongea na madharau na kiburi. Hatutaki turudi sehemu ile tulikuwa. Mimi penye natoka, wale walijaribu kumdalilisha naibu wa Rais na kumkosea heshima, hata hawezi ongea kwa mkutano ya mzee wa mitaa. Kwa sababu sisi kwa jamii yetu ambayo inatoka, heshima ni kitu muhimu sana. Ukikosea heshima naibu wa Rais, umekosea Rais William Ruto heshima. Kwa sababu hawa ni chanda na pete, na hawa ni presidency. You cannot separate them. They are like CMS twins. Na mimi nataka niulize chama ya UDA, kwa sababu wako na disciplinary committee. Wale wamekosea naibu wa Rais heshima, deputy party leader of United Democratic Alliance Party, they should be summoned for disciplinary action na chama. Kwa sababu tukiendelea kukubaliana na watu wachache ambao wanataka kuleta vitina ndani ya serikali na kukosea heshima wa naibu wa Rais, sisi tutaharibu chama hicho, na sisi hatutaki kwenda hiyo direction. So we want to call upon the UDA disciplinary back. Na nimuulize ndugu yangu, kwa sababu Sakaja ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye bunge. My brother, enda pole pole. Enda pole pole. Mzee mwenye ameketi kwa kiti na ule kijana ako miti juu, ule mzee ako chini, anaona mbali kuliko mzee. Usidanganywe na wale watu mwapea contract, wanakuja kukufurisha hapo kama balloon, uanze kumkosea heshima naibu wa Rais. Na mimi naibu wa Rais, wewe wachana hawa. Mimi na kapa metu, hiyo ni size yetu. Wanacheza ligi yetu, tutakutana munduku mundu na hawa watu. So wawache, watulize boli, wawache pressure mingi, fanya kazi ambaye umepewa na nani? Na mimi nataka niulize watu ya Mount Kenya, huyu ni kiongozi wenu, najua mnamheshimu. Lakini naibu wa Rais, unajua yeye ni mzazi, uko na vijana, na nyinyi wote ni wazazi. Jioni ukifika nyumbani, utoe viatu, mtoto avae viatu, na aseme kwa asunguke kwa nyumba akisema yeye ni baba, atakuwa baba ya hiyo nyumba. So naibu wa Rais, wachana hawa. Hawa ni kama hawa ambao, na hii serikali iko imara. Unajua kuna watu ni kama fisi, wanafuata binadamu wakifikiri hii mkono itaanguka. Hapana, haiwezi anguka mpaka mupate haki yenu na mupate maendeleo ya kutosha. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Mungu amuradhime. Thank you very much. Kongoi missing Senator Charargei.